Pango, kama malipo yangu ya sawa. Mark chapter 7. Kuanzia verse 3, verse 3. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko awali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Amen. Tuelewe hapo mahali. Hawa Mafarisayo na Wayahudi hawanawi mikono iwe safi. Wananawa kutimiza yale ambao walipokea kutoka kwa wazee wao. Kuna tofauti kati ya kunawa ili uwe hygiene, yani mazingira ya afya uwe nayo, na kuna tofauti ya kunawa sababu ni mazoea. Kati moja tutaongelea usi mahali fulani, boss tasema maana ni simbali sana na huko. Na tukawa tumefika, ilikuwa ni wakati wa vumbi kama wakati huu. Tukatembea ndani ya vumbi. Okay, tuendesha gari lakini ndani ya vumbi. Vumbi imeshika nguo, imeshika mikono. Na kila mmoja aliyehudhuria harusi pia ameshika vumbi. Na maji kawekwa kwa beseni. Mtu wa kwanza tuko na hivi maji imegeuka imekuwa kuna. Lakini mtu wa pili pia anapewa na. Na mtu wa tatu ikaletwa mpaka ikaletwa ni nani? Mimi nilikataa kuna. Maana ni maji ndio itakuza, lakini badala ya kunifanya safi itanichafua zaidi. Tulikuwa tumepewa maji haya mengine ya kunywa, na tulikuwa na mmoja wapo wa representative wetu akaniambia basi lete mkumwagie. So tukafungua ya kunywa. Kanawa. Walikuwa na nawa sababu ya mapokeo, sio kwa sababu ya kuelewa ni nini wanafanya. Tunaambiwa kwamba Mafarisayo hao na Wayahudi hao wasiponawa mkono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Wazee waliwaambia nawa. Wazee walijali kwa nini wanaambia nawa? Lakini wao sasa wananawa sababu gani? Wazee walisema. Ni kuonyesha kwamba hawangojei matokeo ya kule kunawa. Hawanawi wapate matokeo ya kunawa, wananawa sababu wazee walisema wanawe. Kwa hivyo wanaweza kutumbukiza tu mkono ndani ya maji hivi, ukafanya fanya hivi, kaenda zako. Unasema nini? Nimetimiza mapokeo tu kwa wazee. Nimeshanawa. Alafu sasa ikatokeje? Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali, na yako mambo mengine waliopokea kuyashika. Walishika hiyo ya kunawa, na pia mambo mengine wakashika. Kama nini? Kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Wanaviosha, sio vile visafi, wanaviosha sababu ya walipokezwa. Kitu umepokezwa, hata utafanya kwa ustadi. Utafanya tu kutimiza. Na itoka technical operation. Unafanya tu technically. Uliosha mikombe, ya niliosha. Ulinawa, nini nawa. Gana vile wazo walisema. Si uliosha iwe safi, si ulinawa vizuri. Uliosha, ulinawa. Walipokea. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee? Mbona hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali kula chakula kwa mikono najisi? Sio mikono najisi sababu ni uchafu, ni mikono najisi sababu maji utawadha ama utakasa. Yaani wangekuza maji ndio wakule. Sijui kama umewahi kuona hata watu kama hao. Maji yale kupitishwa, mtu anafanya hivi ndani ya maji ati ameshanawa akutayari kula. Yaani atarajihi au hayo maji atende kitu mashaka. Hata hawa wangekuza tu maji, Mafarisayo na Wayahudi hawakuwa na shida nao. Maana wangekuza maji. Lakini haingekuwa imebadilisha hali ya chakula wanayoila.
haingebadilisha kile ambacho walikula. Maana haingetoa jamsa ambazo ziko kwa mikono. Viini ambavyo vitakuwa na vinge toa. Vyombo wanavyoosha sio kwamba waue viini ndani yake au watoa viini, lakini ili watimize mapokeo waliopata. Ndio maana hao Mafarisayo wakauliza mambo hayo kuhusu wanafunzi hao. Sikiza wajibu. Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyoni yao iko mbali nami. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Tunapofika katika nafasi ya kutimiza mapokeo, tunaweza onekana wa kiroho sana. Kumbe tunatimiza tu mambo ambayo tumepokea. Ndio maana naambia kwamba wana mfano wa uungu lakini wanakana nguvu zake. A form of godliness but they deny the power. Yaani wanaweza kufanya mpaka ikamilike. Ionekane iko sawa kabisa, kumbe haina nguvu zile ndani yake. Mweni mwao kumbali nami. Nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Chunga sana unapokea neno la Mungu, amri la Mungu ya Mungu, ama unapokea maagizo ya wanadamu. Niliwaeleza asubuhi ya kwamba kuna mahali walikuwa na shida na vijana sababu waliimba wakiinua mikono juu. Na kuna mahali wakawa na shida na mimi sababu nilisema haleluya katikati ya wimbo. Na kuna dada mahali fulani hata akawacha kazi penye alikuwa anafanya, maana alikuwa ni sekretari wa mchungaji, na yeye wakati wanaimba ama wakati mahubiri anaendelea anasema haleluya, neno likumbariki. Na wanasema sasa mchungaji leo mtu aina gani kwa hii kanisa, mtu wa makelele. Yaani mambo ambayo yanaendelea na hali ya wanadamu walikuwa na si hali ya Mungu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Kuna shida hapo. Lazima ujue haya nayapokea ni mapokeo ya wanadamu ama ni amri ya Mungu, neno la Mungu ama ni mazoea ya watu. Neno la Mungu na amri ya Mungu ndio itabadilisha hali yako. Mapokeo ya watu itakufanya tu ujisikie uko sawa lakini hauko sawa, ujisikie umetosheka, ujisikie umeshachukua hatua lakini hujachukua hatua. Kuna mahali nilikuwa na nikaokoka. Na nikakaa, nilipookoka hivi, kitu kilicho ni guza ama kunikwaza ama kuniandaa kutoka ni kwamba nilipookoka niliomba sala ya toba nikiwa kwa chumba penye nilikuwa nakaa. Maana nilikuwa na kijikaratasi na kule nyuma alikuwa anasema kama unataka kuomba, kama umetaka kwa mimi omba ombi hili. Nikaomba ombi hilo na nikasikia hajanitosha, nikapiga magoti, nikaomba nikaongezea hela ambayo ilikuwa kutoka mwalimu wangu, nikamaliza sala ya toba yangu. Niliomba kwa masaa mawili, sija kuomba muda gani. Hiyo ilifanya niliokoka zaidi ya wewe. Na kueleza tu. Na sio lazima nikufanye ombe sala ya toba masaa mawili ndio. Lakini nilipiga magoti kutubu, niliomba masaa mawili. Na kumaliza hapo nikaenda kwa yule sasa mlinzi wa kanisani. Nimweleze mimi nikikera kafurahi. Kaenda nikamwambia ilikuwa ni Jumatano ambapo sasa kuna ibada. Nilijua kwa maana nilikuwa naishi hapo. Sasa hapo nikaenda, sikwenda kanisani tena, mali naishi kwa nyumba yake, kompo ndio ya kanisa lakini kwa nyumba yake. Kampata nikamwambia bwana asifiwe. Dugani nimekuleta, nimekuja tu kukwambia nimeokoka. Nimefikiria kufurahi kama vile nilifurahi, najua ukiokoka unafurahi. Lakini nilipomwambia nimeokoka, akaniuliza kwa hivyo,
Ukiuliza hivyo na pasta wewe ndio utafikiri. Mimi niliwahi kuuliza. Hadi kwa hivyo. Alafu akaendelea kunieleza. Unajua mimi nahudumia watu wote. Hapa kanisani kuna waliokoka, kuna wasiokoka. Mimi nahudumia wote. Kwa hivyo kama nataka waliokoka, enda kwa kanisa fulani akaniambia kanisa moja wapo ya makanisa ya Berwilo. Kaniambia na huko huwa wanakutana siku ya Alhamisi. Kwa hivyo ukitaka waliokoka, enda siku ya Alhamisi huko kwa branch yetu saa 8. Tawapata huko. Saa zingine hata wanaandika hata mimi nawahubiria. Nikawa najiuliza huyu mtu ananiambia nini? Tunaongea nini hapa? Maana kumbe tulikuwa tunafika tu kanisani bila malengo, tutimize tu yale ambayo tulikuwa tumepokezwa na wazee bila kutarajia matokeo. Amen. Bila kutarajia matokeo. Na jambo hilo likawa linanikwaza moyoni. Kuanzia hapo nikawa sasa nafikiria hapa siko mahali pasawa. Amen. Siko mahali pasawa, maana mchungaji hajali kama nimekunywa maji machafu ama maji safi. Mimi ni kondoo, nikiangalia sioni kama siani kama najali, akiniona kunywa maji ya mchafu ya mafuta atawacha mimi kunywa. Akiona nakula nyasi yenye imemwagwa dawa ya kuua wanyama atawacha mimi kule, maana yeye hajali. Na hivyo ndiko tunakuwa katika hali ya mapokeo, hali ya kupokezwa. Na ikafika nafasi ambapo nikatoka. Amen. Nikatoka nikasema sasa hapa sioni kama nitaendelea katika hali ambayo nimepokea. Nataka niende kwa hali ambayo sasa ninajua kule naenda. Nataka niende mahali ambapo najua kule naenda. Na nikatoka. Na kuna hadi nilikuwa nimeweka, nadhiri nilikuwa nimeweka. Nataka niwaambie nadhiri wanaweka mbele za Mungu si mbele za watu. Kuna nadhiri nilikuwa nimeweka, tulikuwa tunataka kujenga. Na nikasema nitanunua mabati kadhaa. Na nitanunua kwa kipindi hiki, kwa hivyo nilikuwa natoa kila mwezi natoa pesa ya bati moja. Kila mwezi natoa pesa ya bati moja. Wakiendelea kujenga. Na nilipotoka, bado nilisema nadhiri si kuwekea mtu, niliweka kwa Mungu. Kwa hivyo bado nilikuwa naenda kwa dada fulani, nampatia na mwambia, enda ujaze huko, mpaka siku tunaulisha. Na yeye sasa, akaona kwamba, kumbe ndugu Wambogo hata hajaenda mbali, atarudi tu, si hata pesa ambayo amepata. Siku moja, akaniuliza, ndugu, mbona ulituacha, mbona ulitoka? Na yeye pia wakati huo, nilipokuwa kule alikuwa mwamini mzuri, lakini alikuwa hajaokoka. Baadaye akaokoka na yuko pale. Sasa ndipo akaniuliza, ndugu, mbona ulituacha? Nikamwambia hapana, sikuacha na siko mbaya. Lakini nikaanza kumweleza kwa undani, dada, ulipokea Kristo? Ndio. Kabla ya kupokea Kristo, ulikuwa umekubalika kamili kwa dini? Ndio. Maana alikuwa amebatizwa ndani ya dini, amewekelea mkono ile ya kwamba amruhusu kupokea kipaimara, sawa. Akaoleka, akalalisha ndoa yake kanisani, sawa. Si amekamilika kulingana na dini, lakini hajaokoka. Nikamuuliza, si ulikuwa umekamilika kidini? Kuna kitu alikuwekea kwanza? Hapana. Na mimi saa hizo nimeokoka na sijalalisha ndoa yangu. Nikamuuliza, na mimi si mimi nilikuwa na kasoro kulingana na dini? Na nikamuuliza, na kati yetu wawili ukiangalia ni nani alikuwa anaenda mbinguni? Wewe uliyekamilisha kila kitu ama mimi niliyepokea Kristo? Akasema, kwa kweli ndugu, hapo kweli, kusema kweli, wewe uliyeokoka ndio ulikuwa mahali pa sawa. Nikamwambia, unaona, mapokeo yalikufanya ujisikie umekamilika, kumbe mbele za Mungu hujakamilika. Walikufanya utimize maagizo ya wanadamu,
na umesahau sheria ya Mungu. Na watu wengi wanajikuta kwa nafasi hiyo, mambo ya wanadamu wametimiza. Wametimiza, lakini wamesahau neno la Mungu. Hawajatimiza. Hii mayacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Maana Musa alisema, waheshimuni baba yako na mama yako, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanae babae au mamae ufa na afe. Bali nyinyi usema, mtu akimwambia babae au mamae ni korbani, yani wakfu, kitu changu chochote kipasacho kufaidiwa nacho, huwa basi, wala hamruhusu baada ya hayo mtenda neno babae au mamae, huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mulia yapokeana, mkiyatangua, yani mnafanya neno la Mungu lisiwe la kufuatiliwa, lisiwe la adhiri kwa sababu ya mapokeo yenu. You make the word of God of no effect by your tradition. Amen. Amen. Yani neno la Mungu halina uwezo sababu ya yale ambayo mmepokeana. Mmezoea kwamba hivyo ndio lazima ifanyike. Na mtu anapofanya vile sasa ni sawa. Hata ijulikani ilikujaje wakageuza lile neno la kuheshimu baba na mama mpaka ikawa hivi ya kwamba sasa na kuheshimu kwa hiari, na hata ninapokupatia unafaidika tu sababu nimependa ufaidike. Well, always doing it by lika lini, lakini nisha batika mpaka ikapokezwa vizazi na vizazi, mpaka sasa nchukulia kama ndiyo sheria. Wezi jua ili batika lini? Wezi jua na kuambia vyema mtu wa Mungu, ya kwamba hata saizi kuna wale wanaishi hata kwa dini ambazo hazitangazi wokovu, wanaishi katika uovu, na mwanzilishi ambaye alizunguziwa na roho wa Mungu hakuanza hivyo. Sitataja, lakini wewe mwenyewe ukiangalia tu nje utaviona. Hata labda uliokoka ukatoka na mmoja wapo kama hizo. Uliokoka ukatoka kwa mmoja wapo kama hizo, maana walikuwa wameshazoea kitu fulani na hata wanaitenda. Wanaitenda, wanajua hiyo ndiyo njia. Yani, tukitenda hivi, tumebi, tumekamilika kama wana. Alafu wanajita wana hiyo kitu. Sema kwa mfano, wana-redeemed. Sisi wana-redeemed mambo yetu ni hivi. Na nilikuambia asubuhi. Jana nilikuambia. Kwamba tuko katika dini ya kuokoka. Hakuna dini ya kuokoka. Wokovu ni binafsi. Hakuna vile tunajumlisha vitu ya kuseme sisi tu kwa dini hii. Hapo tutaanza kutembea katika mapokezi. Tunajipokeza vitu mbalimbali. Lazima tujue kwamba kila mmoja lazima achukue hatua. Huwezi okoka sababu katika dini ya kuokoka. Kuna dini ya kuokoka ndio, kuna dini inayohubiri injili ya wokovu. Lakini dini ya kuokoka, sikuzi nimejiunga dini ya kuokoka. Bado hujaokoka, umejiunga kuna dini ya kuokoka. Watu wanaokoka ukiona, na wewe pia utaona wakienda. Hiyo ni hatari ya kuwa katika dini ya kuokoka. Watu wameokoka ukiona. Umekaa nao unaona, na wataenda ukiona. Na mkuwacha hapo. Na useme kwamba, nilikuwa ndani ya dini ya kuokoka. Ndiyo, lakini ukiwa umeokoka. Na unaweza zoea hata kila kitu. Tukipiga makofi unapiga. Tukiruka unaruka. Tukipiga magoti chini unapiga. Tukiabudu unaabudu. Na kumbe hujaokoka. Unafanya kulingana na vile umepokezwa, vile mambo yako. Lakini wewe mwenyewe hujachukulia kuwa. Baada ya yote unakuta kwamba ni hasara, maana ni batili, ni patupu. Amen. Yesu anawaambia kwamba hapa kwa haya ambayo mnafanya, umebadilisha. Umefanya neno la Mungu sasa halina nguvu ya utendaji.
mnafanya neno la Mungu lisifanye kila ambacho kinastahili kufanya kwa sababu ya mapokeo. Mmezuia, mmepokeana mzazi na mzazi mpaka sasa mwafuata mapokeo ya mambo mengi ambayo mmezoea kuliko kufuata Mungu. Anawaambia katika mstari wa 10 na 13, huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliopokeana, tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawa sawa na hayo. Yani mambo ambayo mmezoea. Haleluya. Amen. Nitakusomea mahali pamoja kisha baadaye tutaachana na naenda katika agano la kale. Naenda katika agano la kale na nifungue katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Agano la kale, Wafalme wa Pili, mlango wa 5. Kwanza mstari wa kwanza. Nasema hivi: basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu, alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake bwana alikuwa amewapa Washamu ushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Tukome hapo kidogo, ukiwatafakari huyo mtu wa ukoma. Ukoma wake umetajwa dakika ya mwisho. Dakika zinazotangulia tumetangaziwa umaarufu wake, ukuu wake. Naamani ni jina lake, cheo chake jemadari. Amen. Amen. Hitimu yake mtu mkubwa mbele ya bwana wake. Kufaulu kwake mtu wa kuheshimiwa, mtu ambaye aliweza kuleta ushindi, ama kwa mkono wake bwana aleta ushindi kwa Washamu. Mtu ambaye anatajwa kuwa hodari wa vita. Hebu nafasi yake, ukuu wake. Alafu baadaye tunaambiwa kwamba licha hayo yote alikuwa na ukoma. Alafu na Washamu walikuwa wameteka, na Washamu walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia, bibi yangu, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angeponywa ama angeponya ukoma wake. Amen. Amen. Akapokea neno kutoka kwa kijakazi wa kike. Kuna mtu nabii wa Mungu Samaria anaweza kukutendea kitu, utapona ukoma wako. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Amen. Ona vile imepanda mpaka juu. Yule ni jemadari anayeheshimika. Mfalme anamjua vizuri na anampenda sababu ya ushujaa wake na anajua shida yake. Msichana wa nyumba amesema kwamba kuna nabii Samaria. Enda kwa nabii Samaria. Badala hao yeye ameenda kwa mfalme wa nchi yake. Na mfalme wa nchi yake hajamtuma kwa nabii kule Samaria, amemtuma kwa mfalme mwenzake. Nataka uweze kuelewa jambo hili. Wanatimiza protocol. Wao ni wakuu, hawezi na machini kwenda kwa yule mdogo. Huyo unasema
najua nikienda kwa mfalme ataamrishwa aje. Atakuja kwa ikulu na ile mahali mweke atanifanyia nikiwa kwa ikulu sababu mimi ni mtu wa kuheshimiwa. Amen. Mimi ni mtu wa kuheshimiwa. Kwa hivyo huyo mtu unasema akusamalia nikifika kwa mfalme hivi najua ataitwa ikulu ikuluni na mimi najua atanifanyia vile ndakana kama nikupona tarudi nimepona. Amen. Amen. Lakini tazama vile ilivyokuwa. Basi akaenda zake akamchukua mkononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Watu wanapenda hiyo sana. Wanapenda sana. Unataka kuponywa? Leta mavazi, leta talanta, leta dhahabu. Una kusanya, unafunga pamoja, unaenda. Maana walizoea. Amen. Walizoea mpaka hawaoni Yesu aliyetolewa kama kafara kwa ajili ya shida zake zote. Usipomwambia atoe dhahabu, atoe mavazi, atoe kondoo na chochote kile, haoni kama kitu kinaendeka. Mfalme anamtuma kwa mfalme mwenzie na hajaambiwa alete, lakini sababu ya vile amezoea analeta, na nitakuthibitishia jambo hilo asipia leo kabla hujamaliza. Nataka uweze kuelewa hilo kabla hujamaliza au mchana leo. Nitakuletea jambo hilo kabla tufike mwisho, tukufika mwisho. Amen. Amen. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule. Kusema waraka huu utakapowasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu na amani kwako ili upate kumponya. Ili upate kumponya, anaambia mfalme, ponya mtumishi wangu na amani. Mponye ukoma wake. Na hakuna mali aliambao kwamba mfalme ndiye anaponya. Aliambao kuna nabii Samaria. Nabii wa Mungu, sio mfalme wa Samaria wa Israeli. Sio Samaria ilikuwa ndio kituo kuja cha upande wa Israeli. Israeli kama gaeta katika mgawanyika kwa mfalme mbili. Kuna ile ya Yuda na kuna ile ingine ya Samaria. Sasa alikuwa ametumwa kwa mfalme wa Israeli. Amini kwa nchi ya Israeli, lakini sio kwa mfalme. Nabii Elisha alikuwa pale katika huo mfalme, na ilikuwa yeye ndiyo aambiwe mambo. Na hapa sasa huyu mgonjwa anapewa waraka apelekee mfalme, yani wa maintain, wao ni hali ya juu, hawezi nama chini. Amen. Amen. Hawezi nama chini, akiwa na shida anangoja ibada inaisha, ataenda kwa ofisi ya askofu, ataenda kwa ofisi ya pastor juu amweleze. Ukisema kwamba jioni nyote mnaomba na tumbo kuja hapa, yeye atakujaje hapa? Mfanyi biashara mashuhuri ndani ya Pango ionekana amepanga laini hapa, itakuwaje? Yeye ndiye mwalimu mkuu wa shule fulani, atasimama hapa, wewe mwekele mkuu na hata ujasoma sana. Lakini baada ya yote sasa anakuja kwa ofisi, anaketi vizuri. Sasa nataka nikwambie, mimi naumwa na tumbo sana. Na si pale nje, wenye kuumwa na tumbo wote walikuwa pale. Lakini sasa mimi jamani, vile nilikuwa hivi, maana mali kipara imefika, sasa nikisimama nao pale mbele na watoto pia wako hapo, itakuwa ndio maana huwa naambia watu hapa, wewe umeendelea sana kanisani kwa kiwango, hata huwa upokei sana. Maana wanakuja na vyeo vyao, wanakuja na matitles zao. Anaingia ile ule mlango kama director, kama manager, anaingia ule mlango kama mfanyabiashara mashuhuri, anaingia pale kama mheshimiwa, ambapo sasa kama mheshimiwa atataka mambo yake kufanyika kiheshimiwa, na tutamheshimu ndio, lakini Mungu atatenda, na Mungu ndio tena. Sasa hata tukuheshimu na Mungu atatenda, itakuwa nini?